Kristo apewe sifa. Basi mimi nisema ni amina. Nashukuru Mungu kwa umbali huu na uwepo wake. Kusimama hapa nimesimama si kwa nguvu zangu. Basi wacha niende moja kwa moja niseme yale Mungu amenishuhudia. Kwa vile ingekuwa ni kwa binadamu singeyaona hayo, lakini kwa vile ni Mungu, na ndipo naambianga watu kwamba Mungu sio kiumbe na Mungu sio binadamu. Kwa hivyo nasema hivi, yale ambayo nimeyaona huu mwaka wa 2025 nitaandika katika kumbukumbu za akili yangu maisha yangu yote, na hata katika kumbukumbu za watoto wangu wale Mungu atanibariki na wakati ukifika lazima nitaiandika huu mwaka wa 2025. Nasema hivi, mwaka wa 2024 ambao ilikuwa ni mwaka wa jana mwaka wa jana, kwa vile bado mwaka wa 2025 hujaisha. 2024 nilipatana na ajali, nikavunjika mkono, hata haijawahi pona vizuri, na pia nikaibiwa simu, na nilivyoibiwa simu nikakaa bila communication. Lakini mwaka wa 2025 nilivunjika mkono mwezi wa 10, na hiyo mkono iliweza kugharimu pesa zaidi ya 15,000. Kwa hivyo ina maana kwamba iligharimu pesa mingi, lakini hata sasa haijawahi rudi vile ambavyo inafaa. Ukiniangalia unaweza ona bado kuna mahali panapo na shida, lakini nashukuru Mungu kwa vile naweza inua mtungi, naweza fanya kazi na hiyo mkono. Sasa huu mwezi wa 2025 ambao ni mwezi ambao tunangoja uishi, ukiisha kwa baraka kwangu, sijui pia wewe kwako umeisha kwa baraka ama umeisha namna gani? Basi nilikuwa na lengo la mambo yangu yaweze kutimia, na ni kweli nimeona mambo yangu kadha wa kadha imetimia. Jambo la kwanza, nilipovunjika mkono na nilipopata hiyo ajali, nilianguka katika airway ya Thika Airway, ambapo najua mnaijua wale ambao wametembea katika sehemu za Thika. Nilikuwa nafanya job huko, nilikuwa nafanya na mambo na wifi installation, lakini nikitoka kazini nikapatana na hiyo ajali, nikaibiwa simu yangu na mkono ukavunjika. Lakini nikiwa hapo katika hiyo ajali, nilipoanguka nilisikia sauti ya Mungu ikinenea na kuniambia kwamba ili inafanyika kwa sababu ulikataa wito wangu wa kwenda katika shule ya Biblia. Basi nikasema kwamba mwaka wa 2025 mapenzi yako wewe Mungu ambayo umeniletea haya. Tunaambiwa mambo mazuri ama mabaya ushukuru Mungu. Nikamwambia basi mimi Mungu nimekuahidi mwaka wa 2025 najua kwamba nitaingia katika shule ya Biblia. Na sasa mimi majina yangu wanajiita Pastor James Bongo Chalo, kwa vile tayari nishaanza masomo ya Biblia na ninaendelea vyema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na niliingia shule mwezi wa 4 huu mwaka wa 2025, tukaanzia semester ya kwanza, nikafaulu, nikakuwa nimepita interview, nikafaulu kwa kila jambo. Mwezi wa 4 ukaisha, tukafunga kwa vile huwa tunasoma ama mimi huwa nasoma, nilichagua yale masomo ya kusoma miezi 3 kwa mwaka. Nasoma miezi 3 kwa mwaka, nasoma mwezi wa 4, mwezi wa 8 na mwezi wa Disemba. Na hii miezi mingine nilikuwa ninatafuta tu pesa za hapa na pale. Basi nikasema pia katika moyo wangu, umeniita katika hii huduma yako, kweli haitatosha kwa kwenda shuleni pekee na kungoja tufungue shule pia ama kufanya kazi ya mikono. Basi nikaambia Mungu, ni wewe umenipa hii huduma. Sasa sina mawasiliano na sina chombo cha kuieneza injili yako. Basi nikaambia Mungu, naomba tu nianzishe na kiwango cha chini. Na nilipomwomba Mungu, mshahara niliokuwa nikilipwa nilikuwa nalipwa 15,000, haijafika 20,000. Lakini nilipomwomba Mungu, nilimwomba hiyo maombi na nilikuwa nafunga. Nilikuwa naamka hata saa 9 asubuhi, ama wakati mwingine hata na kesha katika nyumba yangu nikiomba Mungu. Sasa nilimwambia Mungu wangu, ndio umeniita katika hii huduma yako, na kama umeniita mimi siwezi ama siwezani na hiyo masomo pekee, kuna kitu kingine nataka kuifanya. Na nikaambia Mungu, kwa vile mimi nakuanga na imani kwako, basi naomba unisaidie nikaweze kupata kitu ambacho nitaeneza injili ya Bwana, hata mimi nihisi kweli nimefanya kazi yako. Basi niliomba mwezi wa 6 pekee, wote ni kama niliomba kila siku na ni kila usiku. Na nilipokuwa nikiomba nikaambia Mungu, hakikisha kwa vile wewe Mungu wangu wewe ni Mungu mwaminifu, umetenda kabla ya mwezi wa 7 hujafikia katikati. Na hivyo ndivyo ilifanyika.
Nilifanya mshahara mwezi wa 6 wote, na mshahara iliyoingia mwezi wa 7, kwa vile wewe inaingia mwezi wa 7 ukifanya mwezi wa 6, ama mshahara inaingianga baada ya mwezi kuisha. Nilipokea pesa mara 2 ya zile ambazo ninazozipokea. Nilipokea zaidi ya 30,000, na hapo kwa hapo nikasema sitaki kubaki na kitu. Nataka nikutumikie wewe Mungu. Kwa vile wewe ndio uliniita katika hii kazi yako, na ninajua sio bure, basi nataka nifanye kazi